Yaani huwa kuna kitu ambacho huwa anatamani kuwa nacho. Uongo kweli? Hata ninyi hapo kila mmoja aliyekaa kuna jambo fulani analitamani kwa nao maisha yake. Lakini changamoto inakuja kuwa wapi nipite ili niweze kufanya nini? Ukipata. 2014 nilikuwa Nairobi. Nilikuwa nimekwenda kwa shughuli fulani. Nilipokuwa Nairobi, hapo ndo basema utapata movie nini? Kamili. Nilipokuwa Nairobi nilikwenda, maisha na mimi yalikuwa yamenigonga vile tu kwa sababu hamna umemaliza chuo mlichokuwa mkisoma darasani mnakuja mtaani ni vitu viwili. Sasa unahitaji ukitafute kile cha mtaani ili upate unachofanya nini? Unachokitaka. Nikiwa Nairobi nilikuwa nimetoroka sehemu na wale ambao nilikuwa nao, nikawa nimekwenda kumtafuta jamaa yangu mmoja ili anitafutie connection ya kupata nini? Kazi. Kwa sababu kazi huwezi kupata kama ufahamiani na nani? Nilipofika hiyo sehemu nikawa nimekwenda sehemu moja, kuna supermarket. Nikawa nimefika pale supermarket namtafuta huyo mtu. Kwa bahati mbaya huyo mtu nimefika pale akawa hayupo. Alafu changamoto ni hii. Nilipokuwa nipo nilikuwa natumia wireless kwenye simu yangu ya WhatsApp kuwasiliana naye. Nimeondoka nimefika sina access ya kupata internet kwa sababu nini? Niko nchi ya watu, line za kwetu kule hazifanyi nini? Hazifanyi kazi. Nimemtafuta mtu bila mafanikio. Nilipokuwa nikipita sasa nilikula kikumbo na dada mmoja. Unafahamu kikumbo? Yaani pia ni kikumbo pap. Yule dada akaenda nini? Chini. Alikuwa na simu ya smartphone ikawa imeanguka ikawa imepasuka nini? Kioo. Kumbuka niko nchi ya ugenini. Sina pesa mfukoni zaidi ya shilingi 100 ya Kenya ambayo ilikuwa ni nauli nimeitumia kwenda wapi? Hapo sehemu kumtafuta mtu ambaye sikufanikiwa kufanya nini? Kumpata. Nimefika pale baada ya kumwangusha dada nikaanza kumuomba nini? Dada, naomba nisamehe. Sasa wa Kenya wana akili moja ndefu sana. Alipogundua wanajua wanaume wa Kenya hakuna anaweza kufanya nini? Kuomba samani kwa nani? Kwa mwanamke. Lakini mimi nimeomba akasema huyu sio Mkenya. Akaniambia simama, akaninyanyua pale. Yaani mimi nikamnyanyua, tukaokota simu yake na ile samani zangu za kutosha, yani kwa sababu samani lazima ziwe za mwendo kasi. Kwa sababu nikifanya makosa naweza nikawekwa nini? Ndani. Nakumbuka nimefika Kenya nimeshaambiwa tayari nimepewa tangazo. Bwana huku ukisikia sehemu ameambia usikatishe barabara, ukikatisha utakuweka ndani. Na wakijua ni mgeni. Jipange. Sasa ule wasiwasi wangu ndo kanifanya niwe mdogo. Basi katika kuomba radhi, yule dada alichogundua ni kumoja kwamba huyu mtu ni Mtanzania. Akaiona fursa kwa kupitia Mtanzania. Hakujali ananijua au afanye nini? Akaniambia kaka, naomba tuzungumze pembeni. Kumbuka simu yake imepasuka nini? Ndio. Tuwakaa pembeni. Akaniambia, "Nahitaji nizungumze." Nikamwambia, "Dadangu, yani ni kweli mimi niko tayari kuzungumza chochote." Lakini ambacho kinafanyika ni kimoja. Naomba niruhusu nirudi kule ambako nilikwenda. Namba yangu ya simu hii hapa, tuwasiliane kwenye WhatsApp baadaye. Alafu nitakuelekeza location niliyopo. Kesho nifanye nini? Tuonane. Basi nikaondoka pale, nikaenda hiyo sehemu ambako nilikuwa nimefanya nimefikia. Sasa pale tulikuwa karibu watu kama 42 ambao tulikuwa tumekwenda kwa pamoja. Kesho yake kweli akawa mwaminifu, ilikuwa ni siku ya Jumatano akaja. Ilikuwa kama sikoseni tarehe 8 au 7. Alipokuja pale ilikuwa tarehe 8 kwa sababu ilikuwa tarehe 7, tarehe 8 ilikuwa ni 8 kwa Tanzania, lakini kule kazi ilikuwa kama kawaida. Alipokuja pale sasa ndipo nipo kutana naye. Sasa nikasema, "Dada, basi ngoja nikusaini na nini? Na wenzangu ili tusikie kwa pa?" Basi nikakusanya wenzangu almost karibu 40 na kitu. Lakini alipokuwa akianza kuongea kila mtu, "Wewe mbuzi, wewe umetutia utakatazi." Kila mtu akawa anafanya nini? Kila mtu anafanya nini? Anaondoka. Nilimsikiza peke yangu, lakini na mwenyewe sio kama nilikuwa naelewa, ila kwa sababu ya uoga nilikuwa simu ya watu. Baada ya muda nimemsikiliza, akaniambia, "Hasa unajua hii fursa, mimi nataka niende Tanzania. Ninaomba unitafutie watu ambao unawafahamu. Ninakuahidi. Hawa watu nitakapokwenda Tanzania nitawatafuta mimi, kwa sababu wewe utakuwa bado hujarudi nini? Tanzania. Na nitawafundisha mimi na nitakuwekea chini yako. Nipe hela." Sina hela. Lakini nina simu hii hapa, labda nimkabidhi nini? Simu. Akasema, "Basi simu kawa nayo, ila hela utakuja kufanya nini? Kunipa? Kunipatia." Mimi nikamuozeshea namba 13 za simu ambazo atakwenda kudinazo Tanzania. Cha ajabu ni hiki, ndio maana nataka ukufahamu jambo moja. Katika maisha unaweza usione njia ya kutokea ni ipi. Na unaweza usijue njia yako ni ipi, lakini Mungu huwa anatengeneza sababu sehemu usiyotegemea. Na huwa anatengeneza kwa sababu anatambua kabisa kwa macho ya binadamu huwezi ukajui. Kama kila mtu angekuwa kwa macho anafanya nini? Kila mtu angefuata njia iliyo sahihi. Lakini kwa sababu hatuoni, tunapata unapojaribu kufanya vitu hata usivyovitegemea, unakipata kicho sahihi kwako. Kwa bahati nzuri basi katika namba zile zote 10 na kitu ambazo nimempatia, yeye akaondoka akaenda wapi? Tanzania. Akatafuta watu, aliwapigia simu wangapi mimi sijui. Lakini katika wote ambao niliwapa namba, aliyekubali fursa ni mtu mmoja ambaye ni Imani Moses. Peke yake ndiye aliyekubali. Sasa kumbuka, alikubali afu mimi sina habari, mimi nishasahau bwana. Nishasahau kama nilimpatia nini? Fursa.
mtu fursa aende akafanye mambo. Nikarudi Dar es Salaam, sina hiyo alile kwa sababu nirudi Dar es Salaam baada ya yule dada ameshafika amekaa na bado yupo Dar es Salaam. Sasa niliporudi nikaamua nimpigie mama yangu simu kumweleza kilichokutana naye. Mama, maisha ni magumu lakini nimepata dada mmoja ameniambia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Unasemaje? Hivi na hivi. Akasema okay. Sasa nikiongea mimi unaweza sema mama yako anafanya nini? Na kutishia. Naomba umpigie simu babako mdogo umwambie hicho kitu ambacho unafanya nini? Unaniambia. Nikampigia babangu mdogo nikampigia. Kumwambia hii kitu akaniambia ehe, naomba hao watu wote. Tena ni Mkenya. Usimsikilize kabisa. Hao ni matapeli na wana lugha tamtamu wanapozungumzia biashara. Unaweza kumuelewa kwa nani? Mimi utajiri umefanya nini? Umefika. Nilipoongea hivyo nikaanza kustiga mwenyewe. Nilipompigia babangu mdogo akanikatisha tamaa. Mimi mwenyewe ni binadamu, kwani mimi malaika? Nikakata mimi tamaa kweli. Nikaacha. Lakini kwa bahati nzuri tayari yule dada alipokuja, alipokuwa anamuunganisha yule kwenye mtandao, mimi tayari aliniweka juu kwa sababu bila mimi asingempata nani. Tayari akamweka chini yangu. Kwa hiyo mimi kazi nikawa nimeanza ingawa mimi kazi nyisi. Hapo ndipo laya BF Suma ilipofanya ilipoanza. Nikawa nimeondoka sasa mimi nimefika pale nikawa naendelea mambo yangu mimi. Sasa hayo mambo mengine sitaki niyazungumzie kwa sababu inaweza yale aliyosema pale. Unaweza ukashindwa vigezo ukafanya ukavitimiza ukafanya ukalia na machozi ukafanya. Sitaki niingie huko. Lakini kimsingi baada ya hapo sasa huyu akiwa anaendelea mimi naendelea kufanya mambo mengine na hangaika, maisha ni magumu, ninasota sana. Huyu bwana bado kumbuka ni rafiki yangu, afu ni mdogo wangu, afu tumetokea eneo. Kwa hiyo hatufahamiani mjini, tumefahamiana tokea wapi? Wadogo tukicheza pamoja. Kwa hiyo sisi wao kwamba tumefahamiana kwa bahati mbaya, hapana, tumefahamiana kwa makusudi. Nilipokuwa sasa nimekuja, yeye alikuwa akinitafuta mimi sasa kuniambia, "I say kitu unajua ni ajabu sana, wewe hujui tu." Ah, wewe usinichanganye. Wewe hao washakutapeli. Mimi nikabadilisha sasa kuwa msalaba kwa nani? Nikaanza kumkatisha nini? Sasa huyu nikawa namharibia hata njia alizokuwa akifanya nini? Kuna rafiki yetu mmoja anaitwa Innocent Simfuku, alienda kumwambia, "Bwana, hii fursa iko hivi na hivi na hivi, njoo." Mimi nilipokuta akamwambia, "Wewe acha ujinga, yule mwenyewe yule akili zake mbovu. Wewe kama utamfuata yule utakwama." Mimi nimebadilika sasa kwa sababu sielewi ninachofanya nini. Ninachokizungumza, nimesikia nilichofanya nini? Sikijui. Ila nipo ndani ya mchakato, lakini nisikie kile kitu. Nikamwambia, "Hakuna kumsikiliza wewe, huyo atakupotezea muda. Wewe angalia mambo me." Yule bwana akasema, "Basi sawa, wewe kidogo." Yule ametangia. Tumekaa. Huyu bwana siku moja akaja akanionyesha. Ilikuwa nakumbuka ni mwezi wa 11. Akaniambia, "Tazama, Ibra, pesa zipo. Usianze kuleta masiara. Mimi nakwambia, pesa nini? Zipo." Nikamwambia, "Wewe Mkenya amekushika masikio. Kumbuka Mkenya ananipigia simu, sipokezi miacha." Yaani katika kipindi ambacho Mkenya alikuwa na maisha magumu nikipindikie kwa sababu hakuamini kama mimi ni mpumbavu kiasi kwamba siwezi kupokea hata simu. Kwa sababu amenipatia fursa na sioni. Na bado kipindi hicho yule bwana anaifanya kazi vizuri na ana watu. Mimi sina nini? Sina habari. Akafanya kazi wakaendelea. Bwana akaja kunionyesha amepata dola 400 na. Sasa dola 400 na usichukulie kikawaida. Kiangalia 400 unaweza kununua nini? Kipindi hicho ilikuwa milioni na. Sasa mimi napiga kwenye rate ya nikipiga, milioni na wewe mwenyewe. Wewe. Anaenda kunionyesha suti aliyopewa. Sasa unapozungumza suti, najua suti. Anaenda kunionyesha suti. Hii suti bwana nimepewa kama za? Kwa sababu nilichokifanya hakuna mtu amewahi kufanya Tanzania, ndio maana nimefanya nini? Nimekabidhiwa. Sasa wewe na Mkenya mmekaa mmepanga mje mnirubuni, sitaki. Nimegoma. Nikaacha. Nikapata sehemu moja kazi ambayo ilikuwa ni sehemu nzuri kiukweli. Hata ukisikia unaweza kutabasamu baadaye. Nikapata kazi pale nimeanza kufanya. Lakini mateso ya ile kazi yalinifanya niache kazi hata miezi miwili sikufanya. Sikumaliza. Nilipoacha ile kazi ndipo wazo linakuja. Kwa sababu kumbuka ndoto yangu bado natamani kufanya nini? Kufanikiwa. Hamu yangu ni kuendesha magari, hamu yangu ni kuwa na maisha nini? Mazuri. Kwa hiyo kilichokuwa kinanisukuma kuendelea kuhangaika hangaika nini? Ni hamu ya kupata nini? Mafanikio ambayo ilikuwa katika ndoto zangu za nini? Za maisha. Ikafika wakati nikamfuata kumuuliza, "Hivi kwa hiyo unaona hiki kitu kinawezekana?" Akasema, "Kinafanya nini? Kinawezekana. Mbona mimi nimejaribu? Amini ninachokwambia, njoo ufanye. Hutojutana wewe huna kazi kwa sababu kazi tumeshafanya nini? Tumeshaanza. Sisi unakuja kufanya nini? Kumalizia palipo nini? Palipo baki." Basi haipo. Ikanichukua muda bado. Ulipita mwezi wa 12, ukapita mwezi wa kwanza, mwezi wa pili ukafanya nini? Ukapita. Mwaka jana mwezi wa tatu, kuna tukio moja lilinitokea ambalo nilifanya nikalala ndani. Nilikutwa sehemu ambayo si salama na ilikuwa ni usiku. Na nilikuwa natembea kwa mguu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Sina nauli mfukoni, lakini nilizolewa mzululaji nikawekwa nini? Polisi. Hakuna mtu aliyejua hiki kitu ndio mimi watu wa kwanza nafanya nini?
ninawaambia. Nilipowekwa ndani, nilikaa ndani siku hizi. Sina mtu wa kuniwekea dhamana, sina mtu naye mjua. Nikasema kama kufa acha nishia. Lakini siwezi kuruhusu kumpigia babangu simu. Ninamjua yule mzee, tutazua bonge la ugomvi. Hatoelewa mazingira ambayo nimefanya nini? Nimekutwa. Hatoamini nikimwambia nimekamatwa mimi niko nafanya nini, natembea. Ataamini kwamba kuna jambo nimefanya nini? Nimelifanya. Baada ya hapo siku mbili polisi wenyewe wakanionea huruma. Ah bwana nene. Sofia huko ndani. Naona polisi umeingia bure afu unatoka bure. Basi mimi ndo nilikuwa mtu wa kwanza kutoka bure. Nikaondoka, nikarudi zangu. Nikaenda nikapata chakula sehemu fulani, ndipo nilipofanya maamuzi ya dhati. Sasa nimeamua kurudi nini? Nilipoingia BF Suma, sasa sikuingia kwa namna ya kawaida. Sikuingia kwa namna nini? Kabla sijaingia nakumbuka ilinichukua almost wiki tatu. Nimeenda kuazima kitabu kwake cha BF Suma na kisoma. Mimi kumbuka sina kitabu. Sina kadi ya BF Suma. Mwenye kadi ni yule dada Mkenya ambaye nimemdharau na sijamwambia chochote na kadi anayo yeye. Ila namba yangu tayari ipo kwenye system. Nilipojifunza, nilipoelewa, nikasema nataka nifanye nini? Nifanye. Hasa changamoto ni hii. Nilijifunza nikaelewa. Hasa kumbuka nimejifunza nimeelewa. Wao waliotangulia walikuwa tayari wako wameshafanya nini? Wameshafanya kazi. Nilikuja kwa speed ambayo hata wao wenyewe hawakuielewa. Kwa sababu niliporudi mwezi wangu wa kwanza kufanya kazi ulikuwa mwezi wangu wa tatu. Kumbuka wakati huo bwana anapokea zaidi ya milioni. Mimi ninarudi ninafanya kazi najua hen kwa sababu yuko chini yangu mimi ndapiga zaidi ya milioni na kitu. Nilipiga kazi mwisho wa mwezi pokea shilingi 1023. Nikaishiwa pause. Yaani mwezi mzima nimefanya kazi 1023. Hivi ninafanya kazi au unafanya masiala? Niliumia moyoni lakini nikasema hapana, lazima nijue hii 1023 imetoka wapi. Nilipojaribu kufuatilia, yeye mwenyewe ndo alikuwa mtu akuniambia bwana kuna hiki na hiki, fanya hiki hiki mambo yatakuwa nini? Mazuri. Nikajipa moyo. Fanya mwezi mwingine chini. Yeye bado anafanya nini? Anapiga mpunga. Nikaona sasa hapa kazi imekuwa ni ngumu. Nikaenda kumshirikisha babangu mzazi kazi. Babangu mzazi nilimwambia bwana nahitaji tuje tufanye hii kazi. Alikuwa ni mbishi, alinisumbua sana kwa sababu naye alikuwa mtu ambaye ananikatisha tamaa kwenye hii kazi, lakini mwisho wa siku nililazimisha. Aliamua kufanya kwa sababu hana namna. Ni mtoto amesema nikikataa mwisho wa siku itakuja kuonekana nini, lakini mimi ni kwa sababu nilitumia lugha ya ukali katika kumwekeza hii fursa. Mwisho wa siku babangu akafanya nini? Akaingia. Amefanya kazi mwezi wa kwanza, ndio mwezi ambao nilipata pesa kubwa kidogo. Nikaona kama maisha yenyewe yatakuwa hivi. Nimepata pesa kubwa mwezi uliofuata nikashuka. Kwa sababu bado sikuwa nimetengeneza nini? Msingi ambao ni mzuri na sikuelewa. Kumbuka ninafanya kazi mara mbili kwa sababu kuna kazi fulani ambayo nitakiwa niifanye, sikuifanya nyuma nimejichelewesha kufanya nini? Kufika. Lakini ndani ya moyo wangu, ndani ya nina dhamira ya kutaka kufanikiwa dunia hii asikwambie mtu. Lakini nashindwa kufika malengo kwa sababu ya nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo nashindwa kuifanya. Ikafika wakati baada ya miezi kadhaa ndipo nikaanza kuelewa nafanya nini. Nilijituma kufanya kazi kwa bidii sana kwa sababu niliamini ufanya kazi kwa bidii na kwa akili ndiko kunakuleta mafanikio. Hakuna mtu alishaikaa ndani na pesa zikafanya nini? Zikamfuata. Pesa zinakuja kwa sababu umetoka na unakwenda kufanya nini? Kufanya. Cha kwanza niliondoa woga. Nilikwenda maeneo ambayo hakuna mtu ambaye alishaiwaza kufanya nini? Kwenda. Nakumbuka wakati fulani nilikwenda Iringa kwenda kuitambulisha BF Suma kama hivi. Lakini kipindi hicho sikuwa kama hivi ambapo nipo leo. Nakuja ninazungumza, nakuja naongea kabisa na kitambi kinaonekana cha mwendokasi. Kipindi hicho nimechakaa, niko flat. Nimekwenda Iringa. Nilikuwa na shilingi 1020 ambayo nilitumia kama nauli shilingi 1018, nikabaki na shilingi 2000. Nimefika Iringa, ninakwenda kupiga kelele kumwambia mtu BF Suma inalipa. Kipindi hicho sina hata hela ya kufanya nini? Ya kula. Ninaongea BF Suma inalipa, ninaongea BF Suma inalipa, lakini sina pesa ya kuingiza nini? Mdomoni. Ninachotaka kufanya natumia akili. Ninakwenda kuzungumza na mtu nyumbani kwake BF Suma, alafu naangalia hii mita msosi unafanya. Ninafundisha BF Suma, ninafundisha BF Suma na ninaongeza maneno yanakuwa mengi zaidi. Msosi ukija mimi nimefanya nini? Nimepiga msosi. Hasa ninapoondoka nasema wala hasi uwe na amani basi ngali, kwa sababu kumbuka umeenda kuzungumza pesa. Uwezi ukaenda kuzungumza pesa kwa mtu, alafu mwisho wa siku unasema nini? Naomba nini? Nauli. Hatokuelewa. Unakanyaga kwa mguu kutoka huko ulikokuwa unafika mpaka wapi? Mpaka sehemu ambayo ni stand. Sasa huna pa kwenda kulala. Na guests zinahitaji nini? Hasa sina pesa nafanya nini? Ilinibidi wakati mwingine niende kwenye gari basi zinazokwenda Dar es Salaam. Nakumbuka basi ilikuwa Kimbinyiko. Sio muda mrefu ninapozungumza hizo, ni juzi tu mwaka jana mwezi wa 10. Kwenye basi inaitwa Kimbinyiko. Nafika hapa naambia bwana sasa nimekuja hapa. Nataka nisafiri kesho niende Dar es Salaam. Sasa sina sehemu ya kulala. Hoteli nyingi zimejaa. Sasa alafu na mimi nikilala usingizi huwa napitiliza. Sasa ninaomba nilale, alafu asubuhi nitafanya nini? Nitakapoamka basi tuenda pamoja. Ah, basi hamna shida. Ninapewa nyuma. Ilinga kuna baridi. Ninavaa nguo zangu, suruali mbili, koti mzula, nimepiga socks, nimeuchapa nini? Usingizi kwenye gari. Nimelala kwenye gari.
asubuhi na mapema ifika saa 12 na mtesa ngoja kanawe uso afu nikiondoka niondolee. Safari haipo? Kesho tena ninakwenda. Kipindi hicho sizungumzi seminar mmekaa hivi. Ninazungumza seminar watu wamesimama kwa nini? Watu wamesimama kwa miguu. Yaani ninazungumza seminar wima wima. Amesimama pale, mimi nimesimama katikati. Ninafundisha DF Suma namna gani nafanya kazi. Na watu walikuwa wanafanya nini? Wanielewa kwa sababu kipindi hicho si hasira tu, nina hasira na nina bidii na nina nguvu kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona ndani ya akili yangu ambayo watu wengine hawafanyi nini? Hawakioni. Kile ambacho nilikuwa nakiona ndani ya akili yangu kilikuwa kinaongozwa na ndoto za mafanikio ambazo kila siku nimekuwa nikiziota na bado mpaka leo naendelea kufanya nini? Kwa sababu hata kama wewe unaweza kuona hapa nimefika bado sijafanya nini? Ndio kwanza ninafanya nini? Ninaanza. Yaani leo hii mimi najiangalia kama ni mtu aliyeingia leo. Na ndio maana ninajaribu kubadili maisha ya watu wengi isipo kawaida. Natamani siku moja nije nijaze ukumbi kama huu kila mtu aseme asingekuwa yule. Nisingekuwa naendesha ile gari ambayo nimepaki pale nje. Na kwa sababu hiyo nilikuwa napambana sana kuhakikisha nimefanya nini? Nimefanya kazi. Huko Iringa nilifanya kazi katika mazingira siku tatu siku nne, lakini Mungu anafungua njia pale usipofanya nini? Nilikuwa nikipata watu, nilikuwa nikiwaambia, walikuwa wananielewa, nikichukua bidhaa nikimpatia mtu. Kumbuka mtu anaagiza bidhaa, bidhaa sina. Nazungumza bidhaa kwenye picha. Bidhaa ufanye nini? Nyisi umetoka hapo nje mnaziona? Watu wengine walikuwa hawazioni. Ninazungumza story. Nakwambia bidhaa inafanya kazi hii na iko wapi? Hamna. Eh, naipataje? Lete pesa nikuagizie, alafu ikija ninakukabidhi. Unajua inahitaji uaminifu hali ya juu. Watu wako na basi mtu anaamini basi potele ambaye ukiamua nitapeli, shauri yako. Akinipatia, akienda, ninakwenda ninafanya, ninachukua, ninafanya nini? Ninampelekea. Sasa ya bidhaa zoko nafanya anayajua Mungu kwa sababu kila mtu bidhaa alikuwa anachukua. Kila mtu alikuwa anarudi na kundi la nini? Nimejenga timu pale Iringa, nimemaliza, nimefanya kazi na sijaikata tamaa hata siku moja kwa sababu kuna kitu ambacho nakiona. Nataka nikwambie jambo moja ndugu yangu unayenisikiliza leo. Mara nyingi mambo yanaweza kawa magumu katika maisha kwa sababu huoni njia ya kufanya nini? Ya kupitia. Unaweza kana mambo yakawa ni magumu kwa sababu unahisi kwa fikra zako, nitawapata watu wapi? Unaweza ukahisi nitafanya nini leo hii pasipokuwa Bwana Imani Moses? Sidhani kama ningesimama kwa kiburi hapa kwa jeuri kufanya nini? Kuzungumza. Kwa sababu kwanza ninazungumza Tanzania nzima, mimi ndio naongoza kupokea bonus kuu. Haijalishi DF Suma nimeingia lini. Nimeingia DF Suma, kuna watu walikuwa DF Suma tokea mwaka 2011. Lakini mimi nimeanza kufanya kazi DF Suma mwaka 2015 mwezi wa 3. Leo hii Tanzania nzima mimi ndo naanza, afu wengine watakuja chini. Mimi sijali. Na nitaendelea kupambana, walioamua waende, walioacha wafanye nini? Waache, kwa sababu mafanikio yanaongozwa na ndoto ulizonazo kichwani mwako. Watu wengi wanafikiri anaweza kufanya kazi kwa kumwangalia mtu anafanya nini. Unayemtizama tizama, lakini kila mtu ana fursa sawa ndani ya DF Suma ya kufanikiwa, kwa sababu kila mtu alilipa kiingilio. Na kwa sababu kila mtu alilipa kiingilio, uwezo wa kufanya kazi DF Suma imetoa uwezo. Kila mmoja anaweza kufanya kwa sababu kila mmoja ana namna. Watu wapo wana matatizo. Nani anayekwenda kuwatambulisha matatizo? Nani anayekwenda kuwatambulisha hatari walizo nazo ili waweze kufanya? Ndoto ya mafanikio yangu ninatamani siku moja, na ninawaahidi Mungu akinipatia uzima tu, ndani ya miaka 10 ijayo nitakuwa ni Mtanzania kijana wa kwanza kumiliki ndege ambayo naipaki nyumbani kwangu. Wengi wanataka kufika mtu ambaye haiwezekani, lakini mbona leo hii nimepaki gari ya kwangu mwenyewe ambayo nimetoa pesa yangu mfukoni nimekwenda kununua? Wangapi watu wanafanya kazi miaka nenda rudi na hawajai kuendesha nini? Magari. Lakini gari nalinunua kwa kipindi kifupi. DF Suma imenitoa upande ambao nilikuwa sifahamiki. Dunia leo, hata kama ukiwa una pointi nyingi unazoweza kuziongea, lakini kama mfukoni hauko vizuri, hakuna atakayekusikiliza. Unapokwenda kuzungumza na mtu, zamani nilikuwa nakwenda kutafuta watu, jamani njoni niwape fursa. Leo hii mimi sitafuti, mimi natafutwa. Bwana tafadhali, uko wapi? Niko Mwanza. Unakuja lini Dar es Salaam? Naambia Dar es Salaam nitakuja. Nitakapokuja wewe utanitafuta. Wanashindwa kulipata kirahisi kwa sababu nimekuwa bidhaa adimu. DF Suma ina product nyingi na mimi ni product moja wapo ya DF Suma. Yeah. Na kwa sababu nimeamua kuwa product ya DF Suma, nimejipandisha chati mimi mwenyewe. Sisubiri mtu anipandishe, nimejipandisha mwenyewe. Sasa kunipata au kunikosa ni jukumu lako mwenyewe. Lakini ninachotaka kukuambia ni nini? Mafanikio yako yanaongozwa na nguvu ya ndoto ulionayo maishani mwako. Unahitaji kuwa na nini maishani mwako? Hakuna kuchelewa katika maisha. Nataka nikupe mfano wa watu wachache ambao duniani walishawahi jaribu na wakafanya nini? Na wakafanikiwa. Kuna mtu wa kwanza, kuna mama mmoja kwa jina anafahamika kwa jina la Oprah Winfrey. Huyu mama anasema hivi, hii ni nukuu. Anasema, nilibakwa nikiwa na miaka 9. Lakini leo
ni mmoja wa wanawake wenye ushawishi mkubwa duniani. Huyu mama ni mmoja kati ya matajiri wakubwa duniani. Ni mwanamke, lakini kumbuka alibakwa kipindi cha miaka mingapi? Hakuwahi kukata nini? Kwenye ndoto yake kuna kitu alichokuwa anakiwaza. Huyu mama ukifuatia historia yake ni mama ambaye alikuwa ameajiriwa kwenye television, alikuwa ni mtangazaji. Lakini bosi wake alimnyanyasa kwa sababu alimwambia wewe huwezi kufaa kwenye nini? Akamfukuza kazi. Yule mama hakukata nini? Alikuwa na ndoto ya kufanya mama mkubwa. Leo hii ni mwanamke pekee tajiri kuliko wote duniani. Achana na huyo. Kuna mtu wa pili anasema hivi. Sikumaliza elimu yangu ya chuo kikuu, lakini mimi ndiye binadamu tajiri kuliko wote duniani. Huyo mtu anaitwa Bill Gates. Wangapi wanamfahamu au wanamsikia? Hakuwahi kufanya nini? Hakumaliza masomo yake ya nini? Ya chuo kikuu. Mtu mwingine ni nani? Anasema hivi, nilimwambia baba yangu kuwa nitakuwa na mali na nitakuwa tajiri mkubwa duniani. Leo hii ndio hali halisi. Huyu ni mwanamchezo anaitwa Cristiano Ronaldo. Mtu anayelipwa mshahara mkubwa kuliko wachezaji wengine wote. Hasa hata wewe una uwezo wa kufanya kile unachokiamini ndicho kinachokuwa. Kauli moja ambayo nimwambia baba yangu ni hii. Haijalishi mtanichukulia namna gani, lakini ninachokuambia siku moja nitakuja kufanikiwa. Baba yangu ni mtu mmoja wapo ambaye naye ni memba wa BF Super, naye anapiga mpunga mrefu vile vile. Naye anapiga mpunga nini? Ukikuta Ibrahim Chenza anaitwa Fred Jaffet Chenza, na mimi ndo Ibrahim Fred Chenza. Kwa nini? Hakuona, sasa hivi anaona kile kitu ambacho nakiona. Yeye huwa anasema, anasema nyinyi pigeni kelele, lakini mimi najua nina tajiri wangu ambaye anafanya nini? Anakuja. Dunia hii una uwezo wa kuishikilia, una uwezo wa kuteka mind za watu, una uwezo wa kufanya chochote, na una uwezo wa kufanya chochote duniani kama pesa itakuwa sehemu kwako. So mimi nikwambia jambo moja. Biashara hii ambayo tunaifanya ni biashara ambayo haiwezi kukuweka mbali na watu, kwa sababu usipokuwa na upendo huwezi kufanikiwa. Lazima uwe ni mtu wa kwenda kugusa maisha ya nini? Kiafya unagusa maisha ya nini? Na wewe lazima ufanye nini? Ufanikiwe. Biashara hii haitokufanya kwamba ukiwa tajiri uwatenge watu, bali ukae nao nini? Itakufanya ukae nao karibu, kwa sababu kukaa nao karibu ndio kuweka upendo, ndio kuwafanya wafanye kazi, ndipo kuwasimulia hadithi. Siku zote ninaandika hadithi, nimeisimulia kabla ya wakati, ni kwa sababu tu kuna kitu kizuri kinakwenda kufanya nini? Kutokea. Lakini bado ninazidi kuandika nini? Historia yangu. Siku moja hamtoniona tena hapa mtandao kwa vyombo vya habari nikiisimulia hii hadithi, na wengi watajiunga BF Suma. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.